Septemba 11, 2024, kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, walisikika viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA, akiwemo mwenyekiti wa chama hicho, akiwahamasisha wananchi wa jiji la Dar es Salaam, wakata na mitaa yote, kuingia barabarani kuanzia Septemba 23, 2024. Viongozi hao waliendelea kuhamasisha wananchi wa kanda mbalimbali nchini kukutana Dar es Salaam ili kuungana na wakazi wa jiji hilo kuingia barabarani. Hatua hiyo waliofikia, tunajiuliza na tunaendelea kufuatilia na kuchunguza kwa nini wanataka kututoa kwenye reli ya hatua za kiupelelezi zinazoendelea baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuelekeza au kuviagiza vyombo vya uchunguzi vifanye uchunguzi kisha wawasilishe taarifa kwake. Ikumbukwe kuwa mara kadhaa viongozi na wafuasi wa chama hicho wamekuwa wakipanga kuratibu mikakati mbalimbali na kutoa matamshi yenye lengo la kutaka au la kuleta vurugu nchini ili kuharibu amani ya nchi yetu kwa sababu wanazojua wao wenyewe. Kutokana na taarifa hiyo, Jeshi la Polisi nchini linatoa onyo kwa viongozi wa chama hicho waacha kuendelea kuhamasisha wananchi kujihusisha katika uhalifu huo, na yoyote atakayeingia barabarani atakabiliwa vilivyo kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa maana hiyo, maandamano hayo yamepigwa marufuku. Naomba kurudia. Kwa maana hiyo, maandamano hayo yamepigwa marufuku. Jeshi la Polisi linatoa katazo kwa yeyote aliyealikwa kuelekezwa kufika Dar es Salaam kutoka mkoa wowote ule kwa ajili ya maandamano hayo asithubutu kufanya hivyo, kwani maandamano hayo ni haramu na hayatafanyika. Hivyo asipoteze muda na gharama yake. Jeshi la Polisi nchini inaendelea kutoa rai kwa wananchi wapenda amani kutokubali kurubuniwa, kudanganywa au kushawishiwa kwa namna yoyote ile ushiriki katika maandamano hayo, na badala yake waendelee kushirikiana na Jeshi la Polisi kutoa taarifa za viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani. Asanteni sana kwa kunisikiliza.